Mambo vipi mwana Hot Drop popote pale ulipo, karibu sana tukatizame habari mbalimbali ambazo leo hii ziko juu ya meza yetu ya habari. Moja ya story kubwa ni kuhusiana na John Heche kutokuwepo leo kwenye kesi ambayo inasikilizwa pale. Kesi ya jinai namba 48250 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Said Issa Mohamed pamoja na wenzake Ahmed Rashid Hamis na Maulid Anakom dhidi ya vigogo wa Chadema wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara John Wegesa Heche. Inaanza kusikilizwa leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kesi hii inasikilizwa chini ya Jaji Awamu Mbwanga ambapo watuhumiwa John Heche, John Mnyika, Brenda Rupia, Rosie Mayemba, Gervas Rienda, Twaha Moipaya, Hilda Newton, katibu mkuu na bodi ya wadhamini wa Chadema, wanadaiwa kukiuka amri ya Mahakama Kuu iliyotolewa Juni 10 mwaka 2025. Amri hiyo ilitokana na kesi ya madai ya Said Issa Mohamed na wenzake iliwazuia wadaiwa kujihusisha na shughuli za kisiasa na kiutendaji chini ya mwamvuli wa Chadema hadi pale uamuzi wa kesi ya madai utakapotolewa. Yes, leo hii John Heche si miongoni mwa wale ambao wanahudhuria mahakamani. Kama unavyofahamu, yes, alikamatwa na polisi siku ya juzi, ni masaa takriban 48 mpaka hivi sasa. Bado hajulikani alipo na taharuki imeenea sehemu mbalimbali kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari wakitaka kujua hasa amepelekwa wapi, kitu ambacho mpaka hivi sasa majibu yake hajapatikana. Amepelekwa kituo gani ili kusudi sheria zingine ziweze kuchukuliwa kwenda mbele, kama ni mahakamani ama kama ni chochote kile ambacho kingefuata sheria kuweza kumwadhibu kwa kile ambacho anadaiwa kukifanya ama kukitenda. Yes, hizo ni update na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa na kusogezea kila taarifa ambayo itakuwa inanifikia kwenye mikono yangu na kukuletea kwako kupitia hapa Hot Drop TV kwenye mitandao ya kwetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, lakini usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu. Tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Asante, uwe na wakati mwema.